Na wafanyikazi 460 waliowasilisha kesi mahakamani baada ya kuachishwa kazi na serikali ya kaunti ya Nandi kwa msingi kuwa walikuwa wafanyikazi hewa, wamepata afueni ya muda baada ya mahakama ya Leba na ajira jijini kuagiza wasalie kazini hadi kesi hiyo itakaposikizwa mwezi ujao. Katika kesi hiyo, walalamishi wanadai kuwa waliachishwa kazi licha ya kupata kazi hiyo kwa njia halali. Hata hivyo, kaunti ya Nandi inasisitiza kuwa ina haki ya kuwaondoa wafanyikazi hewa ili kuzuia ufujaji wa fedha kupitia mishahara isiyostahili kulipwa. Kaunti hiyo inasema kuwa fedha nyingi zilizotengewa maendeleo na malipo kwa wasambazaji bidhaa na wanakandarasi zilitumika kuwalipa mishahara wafanyikazi, ilhali baadhi yao hawafai kuwa waajiriwa wa kaunti. Orders which the court has issued is an order of status quo, and in status quo the court has clarified that those who've been in employment shall continue being in employment, and those who've not been in employment shall remain away from employment. So we'll be having a hearing on the 16th of October so that we know our next course of action.